Naye pia ndiye Secretary General wa makanisa yetu huko mjini. Karibu sana mchungaji. Asante. Asante. Hello. Nasikia vizuri? Nasikika? Tumia hiyo. Hello. Oh, ndio yenyewe. Bwana asifiwe jamani. Mbona mmepoa sana sasa? Mtanifanya na mimi hapa nisitiririke vizuri. Anasema Bwana asifiwe jamani. Hallelujah. Hebu tu kuna salamu tuli copy hapa. Tukaivusha mpaka na manga tukaipeleka Arusha. Nadhani imetambaa Tanzania. Ile nasema our God is good. Iko ile mpya, ile version mpya. Our God is good, things are what? Oh my God. Yes, our God is good. I am the and all the time things are getting better and better and better. Hallelujah. Ngoke basi jirani yako mwambie mhubiri anasema anafurahi kukuona. Anataka umsikilize na usiwe mshamba. Naomba mnisikilize, amen. Ukitaka kujua baadaye hii beji yangu utanisubiri huko nje, lakini hapa nimekuja kwa kazi moja, tuko kuhubiri alafu unisikilize. Amen. Kwanza ni wasalimu katika jina la Yesu. Niwaletee salamu kwanza kutoka Tanzania. Amen. Tumekuja tena kuwaona. Ninyi mmekuwa sio marafiki tu, ninyi ni wazazi wetu. Amen. Nimewahi kusema na narudia tena. Deliverance Church Tanzania ilianza kutokea kanisa hili. Kwa hiyo sisi tunawaona zaidi ya marafiki. Ninyi ni wazazi wenu, wazazi wetu. Amen. Kwa hiyo niwaletee salamu kutoka Tanzania, mmewasalimia. Na kwa bahati njema tumekuja, tuna askofu wetu pia hapa. Amen. Hallelujah. Nafikiri baadaye atapata nafasi na yeye kwenye wiki ya kuwasalimia. Lakini pia tuna wapendwa kadhaa ambao wameshafika kutoka Tanzania. Tumepata shida kidogo sasa hivi Tanzania, sio kwa sababu ya utawala mpya. Hata kupata passport sijui itabora. Yaani sisi kule kwetu imetusumbua. Paka tumeacha watu wengine huko wanahangaikia passport. Kwa sababu ukienda wanakuambia passport zile form zimeisha. Kwa hiyo wanaweza kukutuma kwenda mji mwingine wa mbali. Sasa imesumbua sana. Kwa hiyo tumekuja kwa mafungu hivi. Tumefika sisi kadhaa, lakini tunategemea wengine watafika leo. Nani ajuae, labda hata kesho. Sasa inategemea hiyo passport inapatikana saa ngapi. Lakini tulimefurahi na ilitufurahisha sana tulipopata mwaliko tena wa kurudi hapa. Tulikuwa tumewamisi sana na tulikuwa tumemisi Conquerors Conference. Hasa mimi nilimisi sana, maana sijaja hapa kama miaka miwili hivi. Lakini hatimaye niko ndani ya nyumba. Watanzania labda msimame kidogo ambao mmeshakuja, wawaona hawa wapendwa. Wachache wetu waliofika sasa ni hao. Na bila shaka nao wanajisikia vizuri sana kuwa mahali hapa. Lakini waletee salamu pia za mke wangu. Yeye dhamu hii akuja. Unajua mchakato mchakato wa maisha. mambo. Kaili bidi yeye abaki kidogo. Lakini amewasalimia sana, ametoa salamu zake. Ndio. Baada ya hapo nimshukuru tena Askofu Jimmy Kimani pamoja na mama Pastor Aris. Nimshukuru sana comrade
Pastor Mwithi, huyu mimi namuita ni comrade. Yani maana yake ni yani ni rafiki yetu kweli, ni rafiki sana. Alafu napenda ile aina ya maisha yake. Kwa sababu ni uungwana kidogo na jeshi kidogo, si ndio? Kwa hiyo mambo yana mambo yanaenda. Alikuja kule kwetu wakati fulani akafundisha uongozi, amen. Kwa hiyo watu wanamjua jua na wanajua mambo yake jinsi yalivyo. Lakini pastor unatubariki sana. Sana sana sana. Na kwa kweli sisi tulikuwa tumekumisi bwana wale wazee wako kuona. Na mkato mkato ule wa mambo na zile haraka na spidi ya jeshi. Safi sana. Mkato tumefurahi kukuona pia. Lakini na wengine wengi tu, kina Omedo, nakumbuka bwana. Rafiki yangu Kioko hapa, kina pasta hapa, yani wengi nafurahi kuwaona. Kwa hiyo imekuwa baraka sana kuwaona tena. Baada ya hapo sasa nadhani waletee neno la Mungu, amen. Ni waombe tu mkae vizuri tu. Yaani mrelax, amen. Unajua mimi ni mhubiri ndugu, mrelax, amen. Sijaja na mabomu, sijaja kulipua mtu yeyote, amen. Kwa hiyo nataka urelax tu unisikilize vizuri. Ukiwa umerelax pale ambapo hujaelewa utaelewa tu baadaye, amen. Kwa hiyo acha haraka, twende taratibu, turuhusu Mungu aseme na mioyo yetu, amen. Amen. Sijui ni leo wale jamaa wako nini? Hebu njooni bwana, niimbe kidogo, angalau ka wimbo kadogo, alafu nilete neno la Mungu. Tuimbe what? Tuimbe ule wimbo unaitwa Father in Heaven. Father in Heaven, how we love you. Kwa leo tupige kidogo kizungu tusije tukakisahau kabisa. Father in Heaven, how we love you. We lift your name in all the earth. May your kingdom be established in our praises. As your people declare your mighty works, blessed be the Lord God Almighty.
Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Yes. Hallelujah. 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 Yes, Jesus. Baba, katika jina la Yesu, tunakubariki tena muda huu. Tubariki tunapokwenda kulisikiliza neno lako. Uwepo wako na nguvu zako ziwe pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Basi tukae chini. Hallelujah. Asanteni sana waimbaji. Thank you. Asante sana. Sawa, basi nadhani hebu tufunue Biblia zetu sasa, kitabu cha nafikiri kila wakati tukija hapa kuhubiri tunaambiwa watu wa hapa wanapenda Kiswahili na hawana shida na Kiswahili. Huo ni ukweli au uongo? Ni ukweli. Kwa hiyo mko vizuri tu nikitiririka Kiswahili. Sawa eh? Okay, asante sana. Tufunue Biblia zetu kitabu cha Kutoka, Exodus. Hiyo nitakuwa nachanganyia kidogo kama inaleta shida. 33 mstari wa 7 hadi wa 11. Naelewa theme ya conference ya mwaka huu ni juu ya nasema uncommon harvest experience. Kwa Kiswahili kisicho rasmi ni uzoefu anyway wa mavuno yasiyopimika, yasiyo na kiasi. Amen. Ni simu ya maana sana. Sasa mimi ninachotaka kuhubiri leo, nataka kuongezea ka aspect kanakochangia juu ya kuwa na uncommon harvest experience, kupata experience hiyo. Amen. Na sio kitu kingine isipokuwa nataka kuongea juu ya uwepo wa Mungu. Hallelujah. Nataka kuongea juu ya uwepo wa Mungu, kuongea hasa juu ya kama unasema the presence of God. Ndio uwepo. Amen. Nataka tuone jinsi ambavyo uwepo wa Mungu ni wa muhimu sana au tunauhitaji sana katika maisha yetu haya ili tu experience haya mavuno, uncommon harvest. Kwenye kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 7 hadi wa 11 mniruhusu nisome 33 kuanzia mstari wa 7 hadi 11. Exodus 33. Hapa imesomeka 32, 33. Good. Now Moses used to take a tent and pitch it outside the camp some distance away, calling it the tent of meeting. Anyone inquiring of the Lord would go to the tent of meeting outside the camp. And whenever Moses went out to the tent, all the people rose and stood at the entrances to their tents, watching Moses until he entered the tent. And as Moses went into the tent, the pillar of cloud would come down and stay at the entrance while the Lord spoke with Moses. Whenever the people saw the pillar of cloud standing at the entrance to the tent, they all stood and they worshipped. They all stood and they what? Worshipped. Nitaweka mkazo kidogo hapo. They all stood and they worshipped, each at the entrance to his tent. The Lord would speak to Moses face to face
as a man speaks with his friend. Then Moses would return to the camp, but his young aide, Joshua, son of Nun, did not leave the tent. Hallelujah. Nimesema nataka kuongea juu ya uwepo wa Bwana. Nikianza kuuliza hapa sasa hivi, nini maana ya uwepo wa Mungu? Ninaamini mtapata majibu mengi. Amen. Mtapata majibu mengi sana. Mtapata tafsiri nyingi sana juu ya iki kitu kinachoitwa uwepo wa Bwana. Na yote yanaweza kuwa sawa. Amen. Majibu yote naweza kuyapata hapa nikiuliza yanaweza kuwa sawa. Lakini mimi leo na tafsiri rahisi tu ya uwepo wa Mungu. Tafsiri rahisi tu. Uwepo wa Mungu ni nini? Mimi ungeniuliza sasa nini maana ya uwepo wa Mungu, ningesema uwepo wa Mungu ni Mungu kuwepo. Haleluya. Sisi tunaelewana eh? Uwepo wa Mungu ni Mungu kuwepo. Ni Mungu kuwa mahali. Niyo tu Omedo. Uwepo wa Mungu ni Mungu kuwa mahali. Ungeniuliza mimi ningekujibu hivyo tu. Na ni kweli. Kwa sababu maana ya uwepo wa Mungu ni kwamba Mungu yupo. Mungu yuko mahali. Yuko mahali pale. Kwa hiyo mkazo wangu leo ningeulizwa, ningesema ningependa sana kama watu kanisa tungetamani sana Mungu kuwepo. Haleluya. Sasa watu watasema Mungu hayupo. Yupo. Yupo. Najua yupo. Lakini na mimi nasema hivi, bado tunahitaji Mungu awepo. Sinaelewana. Kwani akiwepo kuna ubaya? Eh? Hivi akiwepo amejaa kabisa, kuna ubaya? Eh? Kwa hiyo yupo, lakini mimi nataka tena nisitizie juu ya kutamani kuona Mungu akiwepo. Mungu akiwa katikati yetu. Haleluya. Na unajua kwa nini nasema hivi? Katika maandiko hayo tuliyoyasoma, napenda attitude waliokuwa nayo Wayahudi. Haleluya. Na ningeomba hii ndio iwe attitude ya kanisa. Iwe attitude yetu wote. Wayahudi walikuwa wamezoea, kama unatumia hilo neno. Walikuwa wamezoea uwepo wa nani? Uwepo wa Mungu, I tell you. Walizoea uwepo wa Mungu. Walizoea Mungu kuwepo. Mara nyingine kama zilitokea siku ambazo hawakumuona, walikuwa wanajisikia vibaya. Na sijui zilitokea mara ngapi, sijajua sana. Lakini utawaona ni watu ambao walikuwa used to the presence of God. Walikuwa wamezoea. Unajua kuwa used to ni kuzoea. Sielewana eh? Ni kufanya hicho kitu kuwa tabia. Hallelujah. Mwambie mwenzako mhubiri maombi yake ni hivi. Uwepo wa Mungu kanisani iwe tabia. Uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu iwe tabia yetu. Good. Yaani iwe tabia. Ma huko kwetu kuna Kiswahili, kama watu wamefanyiwa jambo na alijawagusa, utasikia watu wanasema leo tumerostika sana. Kurostika wanachukua kale kaneno kwa Kiingereza lost, wanaongezea, wanatoa, kwa hiyo inakuwa rosti, rostika. Ukisikia Watanzania wanasema leo tumerostika, maana yake yani imewaboa hiyo kitu, ilikuwa ovyo, haikumiti matarajio yao, haikumiti walichokuwa wanataka. Kwa hiyo utasikia leo tumerostika. Praise the Lord. Napenda attitude ya Watanzania wakati wako bored. Maana wanarostika. Haleluya. Lazima ifike mahala kanisani. Lazima ifike mahala katika maisha yetu. Lazima ifike mahala popote tunapokuwa, ninapotembea, ninapoishi. Kama simuoni Mungu,
nijisikie kurostika. Kama sioni uwepo wa Mungu, nijisikie kufanyaje? Kurostika. Yani nijisikie kama da, hivi niko mara pake hapa au sio mara pake. Kwa hiyo Israeli walikuwa wamezoea uwepo wa Mungu. Na ukiona Biblia, hicho kitabu cha Kutoka, ukisoma mistari ya juu kidogo, hebu ona mistari ya juu hapo. Uone mistari ya juu. Ona mstari wa 33 hadi wa 32. Kuna wakati Israeli walibishana na Mungu kabisa. Cheki anavyosema. Anasema hivi, mstari wa pili. Anasema, uzee umeanza kuja kidogo. Kuna wakati narudi nyuma ili nisome vizuri. Amen. Anasema, nami sikiliza. Kwanza tuanzie moja. Bwana akanena na Musa, haya, ondokeni katokeni hapo, wewe na hao watu uliowaleta, wakwe kutoka nchi ya Misri, waende nchi hiyo niliyomwapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, niliposema nitakipa kizazi chako nchi hii. Sikiliza sasa. Nami, ona Mungu anawaambia, nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Mkanani na Mwamori na Muhiti na Mperizi na Muhiti na Myebusi, waifikirie nchi imiminikayo maziwa na asali, kwa maana mimi sitakwenda. Cheki, mimi sitakwenda. My God, mimi sitakwenda kati yenu, kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu, ili nisiwaangamize ninyi kabisa katika njia. Watu, sikia mstari wene, watu waliposikia habari hizo mbaya. Ni habari gani mbaya? Ya Mungu kutokwenda nao. Hiyo ilikuwa kwao habari mbaya. Come on. Hiyo mnacheki attitude. Hiyo si attitude ya mchezo eti. Mimi nakwambia, wakati tuna attitude ya namna hiyo, hakuna kitu kitashindikana kwetu. Attitude ya kutaka kuona uwepo wa Mungu katikati yetu. Uwepo wa Mungu katika sifa. Uwepo wa Mungu katika maombi. Uwepo wa Mungu katika kila tunalolifanya. Hallelujah. Cheki jamaa walivyomwambia sasa. Watu waliposikia habari hizo mbaya, wakaomboleza. Wala hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vya uzuri. Maana yake wakatupa vyombo vya uzuri kujipamba kukaisha. Bwana akawaambia, sasa kuna maelezo mengine yanaendelea huko chini. Lakini baadaye utaona, baada ya kuwa jamaa wameplead sana kwamba haiwezekani Mungu, Mungu alisema nitakwenda pamoja nami nanyi, afu nitawapa raha. Hebu sema raha. Yes, nami nitawapa raha. Hallelujah. Ndio uzuri wa uwepo wa Mungu. Ngoja niwaambie, alama ya kwanza ya kutambua uwepo wa Mungu mahali popote, katika maisha yako popote, lazima ipo raha. Hallelujah. Watu wote akia mama ambao hamna raha kanisani, hamna uwepo wa Mungu. Ndio nawaambia. Yesu ni upendo wangu. Tafikiri mtu umemuibia hela zake. Ni kama anakudai. Una shida. Hallelujah. Alafu ngoja mimi niwaambie. Mimi hakuna kitu kinaniboa kama watu kuja kanisani alafu wamenuna, wamekasirika, yani wananishangaza. Na unajua mimi huwa inanipa majibu gani? Hawa watu, siku watu ukija pale kanisani, ukija napohubiri, nikikuta watu wamenuna, huwa sihangaiki sana, najua tu hawa watu wiki hii hawajatembea na Mungu kabisa. Kwa hiyo wiki itakayofuata labda nitaanza kutia moyo, wajue kutafuta Bwana, watembee naye ili wapate raha siku nyingine wakija. Amen. Nakwambia alipo Mungu kuna raha. Nasema kuna raha. Watu wanaotembea wana raha siku za leo, hawana uwepo wa Mungu kwenye maisha yao, na kuhakikishia. Na mnatupa kazi ngumu. Kazi ya uchungaji siku hizi ngumu. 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 Wangekuwa na jeuzuru ningejeuzuru. Ngumu. Kioko, ukitaka kujua hii kazi ni ngumu. Sasa kama mtu amekataa Mungu, hataki kutembea na uwepo wake, sasa utamfanyaje?
utapasua roho yake. Sasa utafanya nini Kioko? Ungekuwa wewe pastor utafanyaje? Eh? Sura ngumu. Hao watu wanaoimba hapa mnawapa shida. Kuna watu hapa nina uhakika wanaoimba ikifika siku ya kuabudu wanaanza, baba leo tutakuta nyuso gani kanisani? Maana zingine ndefu, zingine fupi, zingine zimepinda, si ndio? Yaani mtu anaimba hapa haleluya, akipiga jicho hivi linamtisha, anaanza. Ninyi ndio mnaharibu mood ya waimbaji, I tell you. Hapa kuna waimbaji kiboko kabambe, wanapenda Yesu, lakini mood yenu ndio inawaangusha hawa. Na kwa nini mood nayo inakuwa mbaya? Amtembei na Mungu saa nyingine na uwepo wake. Ungetembea na uwepo wake angekupa raha. Sema uso wangu utakwenda pamoja nami. And I will give you what? A rest. Hallelujah. Come on. Anapenda Yesu jamani. Anapenda Mungu. Hallelujah. Anawaambia anapenda Mungu bwana. Maana kwa kuishi naye tu na kutembea naye, hata wakati ambao niko broke, unajua broke. Hata wakati ambao niko broke, bado nina raha. Hallelujah. Bado nasikia nimefanyaje, nimepumuzika. Praise the Lord. Na nimegundua siku ambazo niko broke, nikihubiri kanisani, lazima kajambo katendeka. I tell you. Kumbe uwepo wa Mungu ni kinyume na mambo yako unayodhani hayo. Ni kinyume kabisa. Lazima tu yeye awepo. Amen. Lazima awepo. Tunamhitaji awepo. Praise the Lord. Kwa hiyo hawa jamaa walikuwa wamezoea kuona uwepo wa Mungu. This is a very good attitude. Ambayo nataka niwaombe wote tuwe nayo. Wakasema, Mungu akawaambia, ninyi bwana ni watu wagumu sana. Naona nikiwa kati yenu nitawamaliza shingo hapa. Kwa hiyo sasa nitawaletea malaika awaongoze mwende naye. Lakini mimi sitakuwa kati. Omedo, unajua nimekuja kushangaa. Kumbe mnaweza kuwa na vitu fulani vinawaongoza. Lakini Mungu hayupo. Ateri. Siona hiyo. Malaika huwa ni msafi au mchafu? Mimi sijawahi kutokewa naye. Ukweli niseme. Sijawahi tokewa na, kama niliwahi kumuona malaika, labda Pastor Millicent, si ndio? Maana Biblia nayo inasema saa nyingine malaika wanatutumikia. Amen. Tena kwingine anasema wala msiache kuwakaribisha wageni, maana mnaweza kupokea malaika pasipo. Malaika mimi ninayemjua ni ndugu yangu hapa akiwemo na Pastor Millicent. Lakini yule wa mabawa yule sijawahi kumuona. Ukweli, nawaambia ukweli, hawa ni wadanganyaji. Wa mabawa sijawahi kumuona. Ila watu waliomuona yule wa mabawa wananiambia hivi, ni msafi. Ni msafi. Kwanza nani amewahi kuona hapa yule wa mabawa? Tuwe wa kweli, tumkono juu. Mkono juu. Yule ambaye sasa shida ya warokole ndio hii. Ikifika hapo tena wanakuwa watakatifu wanasahau. Narudia kwa Kiswahili rahisi. Nani ambaye amewahi kutokewa na malaika? Yuko? Tuwe wa kweli. Nani ambaye amewahi kusikia kwamba yule wa mabawa ni msafi babu kubwa? Hata mimi. Na naamini ni msafi. Na naamini ana mabawa. Sijamuona tu wa mabawa, lakini anayo. Si ndio Biblia inasema kwenye Isaya, mara nikamuona malaika kama kerubi na mabawa upande sijui gani. Si anasema hivyo? Ndio, iko. Hawasemi uongo, ni kweli. Sijamuona yule wa mabawa. Lakini ukweli
Ukionana naye ni msafi. Hallelujah. Lakini jamaa wakasema hivi, pamoja na kwamba ni msafi, ana mabawa safi, kwa kuwa tu sio Mungu atumtaki. Tunataka Mungu awe kati yetu, atembee na sisi, yeye ndiye atuongoze, yeye ndiye tumemzoea. Tunapenda uwepo wake, hatutaki uwepo wa malaika. Tunataka uwepo wa Mungu mwenyewe. Hallelujah. Leo nimekuja kukuambia kuna vitu kwenye maisha haya ni malaika tu. Bila kujua vitakuchukua sana, vitakupeleka utazani Mungu yupo. Lakini kumbe ni vitu tu vinatokana na Mungu, ila sio Mungu mwenyewe. Hallelujah. Praise the Lord. Kwa kusema tunataka Mungu katikati yetu. Tunataka Mungu atembee na sisi. Na alikuja. Amen. Labda uimbaji nao unaweza kuwa malaika. Nani ajuae? Nani ajuae? Lakini hatuishii kwenye uimbaji tu Kioko. Tunataka tuende zaidi, tumuone Mungu na uwepo wake. Hallelujah. Hata wanaoimba basi waimbe katika uwepo wa Bwana. I say, hii tuliopiga hapa sasa hivi. Alafu nyie mko poa. Hii kanisa ndio niwaambie, kati ya mambo ninayopenda kwenye hii kanisa ni hiki tu hapa. Watu wanaimba. Pastor Millicent, Bwana akubariki sana. Maana wewe najua ndio kiongozi, si ndio? Iko vizuri. Hata tumekuja na wenzangu hapa Tanzania walikuwa wanasema kuna bwana mmoja tulienda, tulitoka kidogo. Sasa najua naenda kushangaa kule Naivas, hapa Nairobi bwana, si ndio? tulikimbia kidogo kule Naivas asubuhi hapo, mtu mmoja tunaye pale akasema, hii mbaji hapa huwa inanigusa bwana, mbaji hapa inanigusa bwana. Mimi akisema hivyo naelewa kwamba anahisi Mungu katikati ya wale wanaofanya nini, wanaoimba. Praise the Lord. I tell you, siku hizi kuna maayaga. Nilienda mahali kwenye maombi. Nilikuwa nimeitwa kwenda kuhubiri mkesha wa maombi. Na kuambia siku hiyo nililostika. Nililostika. Sasa wameniita kwenye mkesha kuhubiri. Unajua bibili mimi ni watazame tu niseme hivi, hawa jamaa wameokoka lini hawa? Kwa sababu jamaa wanavyoomba kwanza. Hallelujah. Baba uliye hai. Ndio maombi hayo Kioko, I tell you. Jamaa anakimbia. Kwenye maombi. Anapiga ukuta. Go bam! Go bam! Go bam! Anatoka. Baba haiwezekani. Haiwezekani. Na ngoja niwaambie, baada ya muda mchache wa maombi, walilala wote. Walilala wote. Atari walilala wote. Mimi ambaye sikuwa na mbwembwe, nilijikuta niko peke yangu. Na nakeketa tu. Kwa nini? Kwa sababu nilijua Mungu sio mbwe mbwe. Lazima aishi ndani yako. Haleluya. Ngoja, kuna wakati mimi siku hizi ninakosa maombi kanisani. Kwa sababu kianza kuona watu wanavyoomba. Halafu wahubiri. Nani aliyefundisha hivi? Alan, nisisema Alaniwe. Unajua watu wanafundisha watu vibaya. Yaani maombi ni activity fulani. Woo! My God, kama ya kuhamisha mawe. Mungu gani huyo tulijifunza? Yaani ukienda kwenye mkutano wa maombi, urabasha pakata. Poko poko saramba. Siriri bashapa. Wo karamba. Inaondoa hata usikivu, hata uwezi kuconcentrate, uwezi kusikiliza Mungu, usikilizi Mungu anatokea wapi, usikilizi uvuvio, yani I say. Na unajua maana ya hiyo yote ni nini? Ni kuleta Mungu karibu wakati hayupo. Sijui unanielewa. Acha makokoro yako hayo. Acha hiyo vitu. Umenielewa? Hivi nyinyi, nyie mlesha kutana mtu anayeomba kweli nyie?
mmesha kutana naye bila shaka. Check mtu anayeomba na yuko na Mungu, utasikia raba sakasi. Hivi hizi fujo zote zinatoka wapi? Hakuna Mungu. Mimi nikwambia uwezi kukutana na Mungu na ruka ruka paka tapaka para paka tapa paka rapatapa. Hakuna, hakuna huko mwilini. Huo ni mwili mia kwa mia. Ukikutana na Mungu utapiga magoti chini. Yes, kuzi kuna ukienda makanisani aitira. Sijui nani ametufundisha kumuumba Mungu. Mungu atengenezwi, anakuja mwenyewe na uwepo wake na nguvu zake. Haleluya. Huko kutaka kutengeneza Mungu ndio kunaleta shida. Sema na ni kweli, si ndio daktari? Ni kweli. Kwa sababu gani? Watu wakikosa Mungu huwa wanajiuanzishia ibada zao wenyewe. Unielewa? Adamu na Hawa, Mungu alipoondoka katikati yao ndio wakatengeneza nini? Zile nguo za nini? Za manyasi. Wanadamu hawataki kubaki uchi. Lazima tukawepo ka kitu hapo kanako wafanya wajifili kama Mungu yu. Unielewa? Unaenda kanisa yani? Ni kunengua tu. Baba. Ukiona minengua haina hata uwepo wa Mungu, ni giza tu. Sasa nimesema kunengua ni vibaya? Sijasema hivyo. Nimesema hivi, mnenguo sawa, lakini Mungu awepo kwenye huo mnenguo. Haleluya. Tena kwa taarifa yenu, mnenguo wenye Mungu unanoga sana. Uongo kweli? Kwani David vazi lake lilipoanguka, wewe ulikuwa mnenguo wa kuchezea huo? Hakuwa mnenguo. Yaani Jamali alisakata ba. Sija kafanyaje? Akaruka vazi nje. Na ukitaka kuona Mungu alikuwa naye, mke wake aliposema mfalme mzima una akili, unaaibisha watu, Mungu alimpiga siku ile ile. Biblia inasema hakuzaa tena maisha yake yote. Kwa nini? Alimdhiaki wakati Mungu yuko kazini. Hebu sema wakati Mungu yuko kazini. Kwa hiyo mnenguo wake haukuwa ta swali kwa Mungu alikuwepo kwenye mnenguo. Kwa hiyo kucheza sio shida, Mungu yuko tunapocheza. Kuimba sio shida, Mungu yupo tunapoimba. Kukusanyika sio shida, lakini tunamtaka Mungu awepo kwenye kukusanyika kwetu. Kufanya sijui injili, kuhubiri injili sio shida. Ishu ni kwamba unahubiri na Mungu. Mungu yupo. Kama yupo, leo nimekuja kukutia moyo, lazima umtake yeye na nguvu zake, umtake yeye na uweza wake, umtake yeye awepo katika yale unayofanya. Bwana sifiwe. Hawa jamaa hawakutaka kuongozwa na kitu chochote. Uimbaji ni mzuri, hudumu, lakini Mungu aweko kwenye uimbaji. Kila kitu ni kizuri, kiendelee, lakini tusiache kabisa kutomtaka Mungu na uwezo wake, kutotaka uwepo wa Mungu katikati yetu. Tunamhitaji Mungu na uwepo wake. Haleluya. Na akija na uwepo wake tutaona. Ndio maana naambia hakuna kuhangaika. Hizi human activities zinazoonekana kama ni jitihada za ajabu ajabu, ziwe na Mungu ndani, utaona matokeo jinsi yatakavyokuwa. Yatakuwa matokeo ya ajabu sana. Kwa hiyo tuimbe tufurahi, lakini tuhakikishe Mungu yuko katikati yetu. Kama tunaimba tu, sijui niliwaambia hapa nyie au wapi. Kuna kijana mmoja, sijui ni nyie, sasa sikumbuki maana nimewahi kuja hapa mara kadhaa. Kuna kijana mmoja kanisani kwetu. Yeye alikuwa mgonjwa wa kifafa. Mnajua kifafa? Alikuwa mgonjwa wa kifafa. Mke wangu kwenye kuzunguka zunguka huko anatembea, akamkuta kwa mganga wa kienyeji. Maana mke wangu alikuwa anashuhudia. Akamshuhudia, akamwambia, "Sasa unafanya nini kwa mganga hapa?" Akasema, "Oh, nilikuja hapa na ametoka mbali kuja hapa waniague nini?" Mama akamwambia, "Wewe ungekuja tukuombee tafadhali."
Jamaa naye akasikia. Sasa unajua amepigwa dawa kwa mganga hamna kitu. Akaja kwetu nyumbani. Alipofika tukamwombea. Teri, tukamwombea. Tukakaa naye pale kama wiki kwanza wiki mbili nadhani kabla hatujamlilizi aende ili arudi, maana baadaye alisema mimi nitakaa hapa hapa. Na kweli tulikaa naye mpaka yule kijana alivyoona Mungu alipomgusa sasa, alivyomponya. Akaanza kusema huyu Mungu bwana ni wa ajabu sana. Sasa akajenga ndani yake kiu kwenye kila anachokifanya, yani lazima aone Mungu. Sasa yeye alizidi anyway. Yeye alizidi. Sijui unanielewa. Yeye alizidi hata mahali ambapo haipaswi, yeye anataka tu. Anaweza akataka hii madhabahu ivunjike tu ili aone Mungu yupo. Tukaona tena huyu ameingia sasa kwingine kwenye shida. Lakini kuna kitu alikuwa ananifurahisha. Siku moja tulikuwa kwenye ibada imekusanya watu wengi sana. Akaja pale mbele na ule usemi wake tu. Akaniambia, akaanza akasema, "Leo tunataka kumuona Mungu." Alikuwa anaongea na mbwembwe, alikuwa na mbwembwe hivi si. Anasema, "Leo tunataka kumuona Bwana." Tuko tumepaki, tumejaa kanisani hivi. Na ukimuona alivyokuwa, alikuwa amevaa kanda mbili, unajua kanda mbili eh? Slippers, si ndio? Amevaa slippers. Nguo si anatoka, jamani anatoka kwenye kifafa. Kwa hiyo mambo hayajakubali, hata maisha yake hayajatafuta. Na kwa pasta huku nako mambo saa nyingine yamekaa kidogo tenge. Kwa hiyo kusapoti inakuwa matatizo. Lakini roho yake, naipenda roho yake. Roho yake akija kila mara anasema nataka leo tumuone Bwana. Basi bwana, ngoja niwaambie ukweli. Kulikuwa na mama mmoja ambaye tulikuwa tumekaa naye kanisani kama miezi miwili mitatu hivi. Mama wa Kijaruo, Wajaruo oye. Wajaruo juu. Mama wa Kijaruo yuko kanisani. Kumbe ana mizimu ya Kijaruo. Si mnajua mizimu ya Kijaruo? Barabata. Alikuwa nayo. Lakini amekaa kanisani karibu miezi mitatu. Pasta anakuambia, pamoja na ubiri yangu yote, yule mama alikuwa ametuna tu kama hana tatizo. Na mimi nilikuwa najua hana tatizo. Yule kijana akasema, "Leo kwenye sifa tunataka kumuona Bwana." Sasa unajua wapendwa wanavyoikazia sasa, wanaweka uzito. Bwana. Basi bwana wakaanza kupiga, kwani hata walikuwa muziki? Yalikuwa ni makofi na ngoma. Ting ting kung ting tik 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 tik. Jamaa akamwambia, "Haya, simameni." Watu wakasimama, akaanza bwana. Oba oba sijui nini. Na mbwembwe na alikuwa kweli, jamaa sio mchezo eti. Asema Mungu naye anajua kuwafidia watu wake. Amemtoa kwenye kifafa akampaka mafuta. Na jamaa kweli alikuwa anatembea na Mungu, I tell you. Akaanza tewe kung, akaanza sijui nini na nini. Pole pole. Na ndio maana nawatia moyo. Saa nyingine tunapokuwa kwenye sifa kama hizi, watu wengine humu mna matatizo. Kuna watu wa ibada ikianza tu, wanataka ikianza tu, wameshabubujika tayari, wameshaanguka saa hiyo hiyo. Acha hiyo nayo ni kasumba mbaya. Sinenda pole pole, haleluya. I tell you, Kioko, pole pole mnaanza kama mwendi, lakini ndio mna aleluya Bwana wa maana, mnaanza kutoka mwilini mnaenda kwenye roho, si ndio? Aye, unashtukia tu inakolea. Alafu na nyinyi mnaoimbisha, msio mnaimbisha nyimbo fupi fupi. Imba wimbo mrefu, tuimbe paka tuzame. Tunaelewana? Sasa nyie na nyie matatizo yenu, ukianza tu kuimba watu hawajasisimka, unaona kama uwepo leo umeshaleta wimbo mwingine. Wewe ndio unatubuguzi, ndio unatuondoa kwenye mudi. Ungeendelea tu pole pole, tunaenda baadaye utashtukia tunaingia tubui. Haleluya. Na tukiingia, my God, hatutoki. Haleluya, inakuwa raha. Kwa hiyo na sisi tunapokuja kanisani tuwe na simile. Unakaa kidogo, unasikiliza, unasubiri wingu. Amen. Unaanza haleluya, baadaye unashangaa ulikuja hapa na kisirani, unashangaa kisirani kimetoka. Haleluya. Inaenda hivyo. Haleluya. Yes, inaenda hivyo.
pole pole na Yesu. Amen. Paka baadaye unazama huko. Amen. Sasa tukaanza kuimba, kijana naanza. Oh, na ndara zake kumbuka, makatambuga yake na suruali hata haina shape. Hallelujah baba. Hallelujah. Eh, nilikuwa naona watu wa Tabora hapa. Watu wa Tabora. Mavazi yenu poa. Hapa kazi tu. Siku hizi tuna rais huko kwetu. Yeye anasema hapa kazi tu. Ila rais huyu naye amekwara. Maana amekamata jirani yangu. Mimi kwetu nakotoka kabisa nyumbani, nyumbani kwetu. Kuna bwana mmoja ambaye ni jirani yetu kabisa. Alikuwa commissioner wa kodi, eh? Commissioner wa kodi kwetu. TRA. Sasa yeye alikuwa commissioner. Sio commissioner general, alikuwa ni one of the commissioners. Anasimamia kitengo cha code tax and exercise what? Duty. Sasa yule mkubwa wa hicho kitengo ni wa kwetu, yani hapa na pale. Amekamatwa. My God. Huu jamaa na ufisadi. Sikuwa najua. Alikuwa na nyumba, nyumba zake za kujenga 73. Hizo ni ambazo zimekamatwa, acha zile zilizojengea mahawara na kwingineko. 70 na ngapi? Nyinyi ni wazungu. 73 houses. Nyumba 73. Za kawaida na magorofa. Wameenda kwenye nyumba yake, kumbe wakati wa uchaguzi kuna watu walianza kupata hofu kwamba opposition wataingia madarakani. Akachimba nyumba kwenye chumbani kwake kabisa, akachimba. Akachimba chini, akaweka kwenye udongo kakafukia ndoo 9. Ndoo 9 zimejaa dola. Yaani dola za Kimarekani. Ndoo 9. Yaani jamani, yeye. Ndoo, buckets. Madumu. Ngapi? 9 zimejaa dola, zimefungwa kwenye bando. Sio dola za kutupa hivi, kwenye mabando hivi. 9. Jamaa wameenda huko, wamechimba, wamezikuta. Ashe. Sasa mimi nimesema hiyo kwa sababu wewe ndio umesema hiyo. Bishop ndiye amesemea. Lakini rais wetu kula na msemo, anasema yeye ni kazi. Kwa hiyo kuna watu wana huo msemo wa kazi tu. Enda pole pole saa ingine na Bwana. Msubiri aje. Huyu kijana alivyoimba, sasa moto ukakamata. Niokuambia, amini usiamini. Yule mama tuliyokuwa tumekaa naye muda wa kutosha kanisani, nilianza kushtukia mtu. Ile kitu ya kijeruhu sasa imekataa huko. Imeshindwa. Niwaambie, aliruka kama maraizi 3. Aliruka mara ya kwanza, huku akarudi chini. Kijana alivyomuona sasa ndiye akaongeza. Unajua saa nyingine Mungu akionekana ndio. Yaani aliruka mara ya kwanza, akaenda juu, akarudi chini. Pa! Akarudi juu tena mara ya pili, akarudi chini. Yaani unajua anaruka juu kutoka chini, anaenda paka juu huku, anarudi chini. Ashe, Mungu ni wa ajabu ndugu yangu. Aanguke. Hagusi mtu. Anaenda tu mwenyewe vizuri, anajirudia hapo hapo, anasimama hapo hapo. Kutu. Anabebwa tena. Maraizi aliruka mara 3. Alivyorudi, pia akatulia. Kuna vijana wale watundu watundu. Wakasema, "Huyu mtu hiyo kitu imetoka yote kweli?" Aya. Kama tujazoea kuona Mungu msuri unazidi maguvu, si ndio? Wakasema tutamuita pembeni tena tu search, tuone kama kuna kilichobaki. Wali search bara, hakuna kitu. Paka leo hakuna kitu. Ni mzima na afya, anaendelea, analitukuza jina la Bwana. Cheki Mungu alivyokuwa kazini. Hallelujah. Praise the Lord. Cheki uwepo wake ulivyofanya mambo ya ajabu. Nataka isema hivi, tumtake Mungu na nguvu zake. Hallelujah. Tutake uwepo wake.
na kumtaka Mungu saa nyingine hakuna hata principle, ni kutaka tu. Yaani ni kutaka tu. Ndio maana kwenye somo langu hapa siji kufundisha namna hii unaweza kwa, leo nataka kuambia wewe taka tu Mungu na uwepo wake full stop. Inatosha. Mama mmoja hapo kanisani kwetu, wale mnatoka Arusha, sina nia mbaya mnisamee. Alikuja kaniambia, mchungaji, sio kuniambia, mume wake alifariki kwa HIV. Tukazika mtoto na nini, mume wake akuwa muamini. By the way, walikuwa washirika wamehamia pale sasa. Wana muda kidogo, alikuwa mshirika mwanamke hasa. Kama mchungaji, siku moja kaniita kaniambia, mume wangu ameenda na ngoma, kule kwetu inaitwa ngoma. Oh, ngoma ndio imemchukua, ndio. Inaitwa ngoma. Mimi ni mhubiri, lakini kwanza unapumua vizuri kwanza. Ngoma tena. Ngoja nikwambie, niliomba Mungu, I tell you. Tule, sasa Mungu tufanyeje kitu sasa tuelewi. Hey. Najua wakati unataka Mungu bwana, saa nyingine hakuna kanuni, wewe ni kutaka tu, amen. Najua ustaarabu nao umezidi mno, unatuletea shida saa nyingine. Hallelujah. Ndio maana mimi napenda saa nyingine watu ambao wako on fire. Kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Hallelujah. Ndio, ndio, ndio. Na wewe umekuwa too smart, ndio shida yako. Tuko kanisani wakama tuimbie Bwana, ainuliwe. Hata Uhuru Kenyatta ukimwimbia hivi atakataa sasa. Lazima wakati mwingine weke mshindo, amen. Si ndio? Si ndio jamani? Ndio shida yenu najie. Na sasa nyinyi mkipiga suti sasa unasahau kabisa unaimba. Bariki. Bariki sasa unabarikije hivi jamani? Acha maneno na wewe bwana. Jifungue na wewe, mwambie mzako na wewe jifungue kuelekea wewe wa Mungu. Unaleta shida. Ase, nakwambia tunaomba tu na mama. Baba Mungu gusa yule mama sasa. Mambo gani? Roma chapa. Yaani sisi tunataka Mungu tupate kujua hiyo ngoma iwezekani. Paka Mungu awepo tu. Unajua nini kilitendeka? Akwambia. Baadaye tukamuita, tukamuombea, akaombea. Ombea, ombea, ombea. Tumeomba tu haikutosha. Tukasindikiza tena na maombi mengine. Tukaona haijatosha, yeye ameenda zake. Sisi huko tunajifungia tu tunasindikiza. Siku moja akaenda kwao sasa. Maana anaishi mjini. Akaenda nyumbani kwao. Alipofika, akafika akaeleza mzazi wake. Akamwambia mzee, mimi mzee yule baba fulani alikufa kwa hiyo kitu. Mzee aliposikia hivyo, akaita binti yake akasema, wewe fulani, peleka huyo hospitali mara moja. Peleka. Yeye anawaeleza, nimepona. Mzee anasema, dini zenu hizi za ovyo ovyo hizi zimewadanganya. Umepona nini wewe? Ulishasikia lini hiyo kitu inapona namna hiyo? Peleka hospitali huko. Akapeleka dada wa watu. Sio kama yule apeleka hospitali. Walivyofika akasema, nataka uthibitishe wewe mwenyewe, uhakikishe hakuna nafasi yayo kwenda kumdanganya daktari. Mzee ametoa maagizo, kuna mchoro hapo. Akaenda. Alivyofika kapelekwa kwa daktari. Akamsikiliza na nini? Wakachukua vipimo, wakaenda kupima kule. I tell you. Check ile mara ya kwanza. Check majibu yalivyokuja mara ya kwanza. Wakamwambia, you are HIV negative. Mzee akaja kuambiwa hana. Mzee akasema ujinga mkubwa. Hana. Hana hiyo kitu, inatoka kwa watu kirahisi hiyo. Rudisha. Akarudisha mara ya pili. Ikapigwa negative. Na unajua alienda mara ngapi? Kama mara tisa. Tisa. Yote negative, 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 negative. Amerudi yule, mzee wake akamwambia, kuanzia sasa nimekuruhusu uwe mrokole. Fanya unavyotaka kwenye urokole wako.
Hatari hiyo, nakwambia ni mtu yuko hai, yuko kanisani mpaka leo. Anambia fanya unavyo, maana yeye ni Mroman aliyestaarabika yule mzee. Na alikuwa afisa elimu wa zamani. Mnajua DEO wa zamani. Maana amejipanga. Nywele zake ni kwa mpango. Miwani lazima ikazwe, si ndio? Kwa hiyo dini alikuwa anaona udini gani upuzi. Peleka kule. Akamwambia nenda kasali. Sali hiyo dini. Sali. Juzi ameenda kwao tena yule dada. Alivyofika amekaa kidogo, mzee akamuuliza, bado unasali? Akamwambia nasali. Kama mbona umekaa sana? Rudi kasali, dini iliyo kuponya. Rudi kasali. Mungu akiwepo yote yanawezekana. Hallelujah. Praise the Lord. Hebu ngoja bwana niseme kapangira ka mwisho. Hata nikimalizia hapa inatosha. Amen. Ngoja niseme. Ukisoma Biblia sasa kwenye hiyo sura 33 hapo, ona mstari wa 10 anasema, watu wote wakaiona nguzo ya wingu ikisimama penye mlango wa hema, watu wote wakaondoka wakasujudu. Hebu sema wakasujudu. Check Israeli. Walikuwa wamezoea kumuona Mungu na uwepo wake. Kama uwepo wake haujashuka, hakuna kusujudu. Kusujudu ni lugha rahisi tu ya ibada. Amen. Maana yake no God's presence, no what? Eh? No worship. Ndio maana yake. Sielewana. Check your attitude in your time. No God's presence, no worship. Biblia inasema wakawa na ngoja niwaambie, Upentecost leo nawaambia ni kutembea na Mungu na nguvu zake. I tell you. Amen. Oyo. Upentecost sio kuwa smart tu. Atukuzwe Baba. Hizo wanafanya watu wote. Upentekosti ni kuwa na Mungu ndani. Lazima Mungu awemo ndani ya mambo tunayofanya. Nani alikuwa mwarasi hapa? Mkono juu. Dini ya RC. Zamani. Oh, huku ni kumbeni kwa Kenya. RC ni Roman Catholic. Aya, nani alikuwa Roman Catholic? Oh, na wewe mama Kioko ulikuwa huko eh? Yeah, na bishop, my God. RC, dini kubwa. Nani alikuwa ACK? Nani alikuwa ACK? Mkono juu. Ndiyo hawa. Hawa, ndiyo. Swali rahisi tu. Tukikuuliza hasa nini kilikutoa huko? Omido, ulikuwa dini gani? Hey, nini kilikutoa ACK? ACK nilipokuwa walikuwa waruhusu vijana kuokoka. So mimi nilipookoka nikatoka. Okay. Mm. Na kuokoka sasa kulifanyaje mpaka utoke? Kwa sababu sikuwa tu nakaa mstarabu. Kulikuwa na nini upande wa ACK kulikuwa, kwa ile dini ilikuwa na abudu ndani yake, kulikuwa kuna uwepo. Kulikuwa hakuna uwepo wa Mungu. Kwa hivyo nilikuwa naenda kutafuta yani mahali kuna uwepo. Naimba tu paka mishipa inatumunuka na mai. Si unaona? Hiyo ndio experience ambayo watu wengi hapa tumepita. Uongo kweli? Mimi siku ya kwanza, hata mimi nilikuwa Roman Catholic. Praise the Lord. Siku ya kwanza kwenda kanisa la watu waliokoka, sikutaka kutoka. Kwanza nyimbo tu zilivyokuwa tamu. My God. Ani upendo. Yani najisikia she ibada isiishe. Nakwambia mhubiri alipohubiri ndo kabisa. Waliposema tusimame, ibada imesha, twende nyumbani, nikasema my God, ili jua silingesimama kwanza tumalizie uono. Nilipoingia kwenye lile kusanyiko, kulikuwa na uwepo wa Mungu wa kutisha. Nilishuhudia mtu aliyekuwa na kifafa hicho, sio yule. Alikuwa kijana
akarogwa, kapigwa ndumba, nywele zake zikageuka zikawa nyeupe zote. Alikuwa na miaka kama 15, nywele zote nyeupe, alafu anatembea kile kifafa kimeisha. Alikuwa amerogwa yule, kwa anaanguka tu. Inasemekana alikuwa na uwezo sana shuleni, kwa hiyo kumweza wakampiga ile kifafa, nywele zikageuka, kijana mdogo, zote ukimuona zote nyeupe. Kilichotokea unajua ni nini? Kijana yule akaletwa kanisani pale, akaombewa, Baba katika jina la Yesu. Alivyosimama akasema, hapa kuna nini? Wakamuuliza, kwani ni nini? Akasema, wakati mnaniombea nilikuwa nasikia ni kama mwili ulikuwa, yani mishipa imekatika. Kwa hiyo alikuwa anasikia ni kama mtu anakuja na connect ile mishipa iliyofanyaje, iliyo katika, ana connect. Anasikia, nilikuwa nasikia kutoka huku mpaka chini huku, ni kama mtu kwenye miguu huku, kama mtu anaunganisha vitu. Yule kijana baada ya wiki mbili nywele zote zikabadilika zikawa nyeusi. Baada ya wiki mbili tu. Na alikuwa na nywele nzuri kama chotara, nyeusi zote. Akaanza kuwa mwalimu wa kwaya pale kanisani. Mimi hiyo hase ilinisogeza. Unajua wakati Mungu yupo watu watasogea. Haleluya. Tumtake Mungu na uweza wake. Israeli kabla ya uwepo wa Mungu. Na nasema hii ndio iwe kasumba, hii ndio iwe mentality, haya ndio mahitaji yetu. Kabla wingu alijashuka awaabudu. Biblia inasema walikuwa wanasimama nje ya nyumba zao, ya hema zao. Wanatazama nini? Wanatazama kula alikoelekea Musa. Biblia inasema walipoona, wakiona wingu linashuka. Unajua maana ya wingu? Ishara ya uwepo wa nani? Walipoona wingu linashuka, Biblia inasema wote wanaanza kuinama. Praise the Lord. Watu wanainama pale, wanaabudu. Millicent, I check your challenge. Kubwa. Yaani saa nyingine kama mjatupeleka sana kule. Na kwa nini hao nao watupeleke tu? Na wewe kwa nini unataka kupelekwa tu na waimbaji? Wewe unakujaje? Mimi nimesikia manunguniko kanisani, mtu mwingine anasema waimbaji wa leo hawajanibariki kabisa. Shida ni nini? Hawakunipeleka katika uwepo. Wao ndio walikwambia watakupeleka kwenye uwepo kweli? Na wewe unakuja hapo, jipeleke mwenyewe. Nasema jipeleke mwenyewe. Ndio. Ndio unakaa hapa na roho mbaya. Jipeleke mwenyewe. Nasema jipeleke. Hivi wote hapa tukitoka nyumbani tumeconnect na Mungu sawa sawa, alafu na waimbaji waje waimba hapa, wewe kivumbi cha hapo. So mtu anataka kuja hapa amekomaa, alafu Millicent ampeleke. Father in heaven. Yuko kama kibambara. Mnajua kibambara? Kibambara ni wale samaki wakavu wale wanaua wananikwa juani, wanakauka. Unawajua ninyi mnao huko. Ukimshika vibaya unasikia anakatika. Na watu vibambara hapa. Anataka aje hapa sameka kamara. Sasa tutakufanyaje? Njoo na moyo wa ibada kanisani. Njoo wewe mwenyewe umejiandaa. Njoo ukiwa na matarajio. Njoo ukiwa unataka kumuona Mungu. Njoo mwenyewe umejiandaa. Lakini Millicent, huwezi kukataa huo ukweli kwamba wakati unatuongoza hapa, I tell you, wakati ninyi mnakuja na wingu, sisi huku tutapomoka chini tu. I tell you, takuwa tu hallelujah. Na msitulazimisha kutupeleka wakati hatujafika huko. Wakati mwingine kanisani tuwe na kiasi. Jana mimi nilichelewa kuingia kanisani, kulikuwa najiandaa na paki mabegi nini ili tuje sasa. Hapa. Kwa nilichelewa ibadani. Nilivyofika nikamuuliza ile pastor msaidizi wetu pale, niambie vitu viliendaje hapa. Mimi nilihubiri ndio. Lakini nimuuliza, sikuwepo bwana, mambo yameendaje? Akaniambia ibada ya sifa ilikuwa mbaya. Nikamuuliza kwa nini? Sema vyombo vibaya, havikusetiwa vizuri na mambo mengi tu. Nikamwambia hiyo inatosha hivyo hivyo.
hivyo hivyo. Zangina msisumbuke, kama hawa wataki kuimba, achia hapo hapo, achia. Ita mhubiri aje ahubiri, mambo yaendelee mengine. Tuelewane wazee wangu hapa mbele, tukubaliane hivyo. Kuna wakati kama vitu vimekataa huko, aitwe tu mhubiri aje hapa, maana watu wametoka nyumbani wiki nzima hawana Mungu. Sasa mimi sasa ndio atawapa Mungu siku hiyo, itawezekana kwa masaa hayo hayo? Ngumu hiyo. Sasa ingine tukubali tu kwamba leo hapa tumegonga jiwe, basi ishie pale, mhubiri aje, neema nyingine ije. Lakini maana yangu ni hivi, kila mtu atake kumuona Mungu na uwepo wake, atake kumuona Mungu na nguvu zake, atake uwepo wa Mungu katika kila analolifanya. Hawa jamaa Mungu akija wanainama wenyewe tu. Haleluya. Ndio maana naamini uwepo wa Mungu ukija tutaabudu tu. Ukitembea na uwepo wa Mungu wakati unauona kwenye maisha yako, utapigiwa kengele kuwahi kanisani. Ule uwepo utakulazimisha kuwahi kanisani, maana unamuona Mungu katikati ya ako. Haleluya. Hebu msimame juu bwana, mimi nimalize. Haleluya. Mgeukie mwenzako, mwambie ndugu yangu, tunahitaji Mungu katikati yetu. Hebu mwambie, msikize kabisa. Hebu salimia, mwambie watu watano hivi, mwambie acha mbwembwe nyingi, tunahitaji Mungu katikati yetu. Watu watano. Na waambie kabisa kwa kumtazama usoni, mtazame usoni. Mwambie tunahitaji Mungu katikati yetu. Hallelujah. Waimbaji kujeni hapa tuimbe wimbo mmoja kabla tujamaliza. Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu. Tunakuabudu, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu, tunakuabudu Bwana. Tunakuabudu wewe peke yako, tunakuabudu Baba yetu, tunakuabudu uliye faraja yetu, tunakuabudu wewe ni Baba yetu, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu. Ninakuabudu Bwana, ninakuabudu Bwana wa mabwana, ninakuabudu Bwana, tunakuabudu wewe peke yako. Ninakuabudu Baba, ninakuabudu Baba, nakupenda. Ninakuabudu Baba yangu, ninakuabudu
Baba yangu ni Unajua ndugu zangu wakati tumesimama mbele za Mungu Unaweza kusahau jambo lakini usisahau neno hili kwamba lazima tuzoee uwepo wa Mungu Lazima tuzoee uwepo wa Mungu Unajua kuna wakati lazima tuwe reasoning kiasi kwamba tunaweza kumwambia Mungu uwepo wako uko wapi Nenda na sisi Mungu wetu Kuna wakati tunalizika sana Tunalizika tu Madam tunaimba na vitu kadhaa vinaenda basi naona tuko sawa. Hapana. Malaika Israeli wanasema malaika tumtaki eh. Ni vyema malaika sio kitu mbaya. Lakini anasema we want God. Tunataka Mungu mwenyewe katikati yetu atembee na sisi. Very good attitude ambayo tunatakiwa wote kuwa nayo katika maisha yetu. Wakati naimba wimbo huu nataka niombe na watu wachache ambao wanasikia wagonjwa wale ambao wamewahi kuwa na magonjwa na jambo fulani njoo hapa mbele tukuombe haleluya akuwa wewe peke yako tuna kuwa buru bwana tuna Alpha na Omega na kuabudu wote una kuabudu wewe peke yako tuna kuabudu Bwana kama mnaimba palipo bwana yote yanawezekana palipo bwana yanawezekana palipo bwana yote yanawezekana Alipo Bwana yanawezekana Alipo Bwana yote yanawezekana Alipo Bwana yanawezekana Yeah.
yawezekana alipo Bwana, yanawezekana alipo Bwana, alipo Bwana yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana. Yeah.
kuna jambo ngumu lolote usilo liweza. Kuna jambo, kuna jambo, kuna jambo, kuna jambo usilo. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu. Usiyeshindwa. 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 Wewe, wewe ni Mungu. Usiyeshindwa. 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 Hallelujah. Usiyeshindwa. Nyosha mkono wako ni ombe neno la Baba katika jina la Yesu. Asante kwa neno lako, asante kwa uwepo wako katika maisha yetu. Asante kwa uwepo wako unaweza kutupa raha katika maisha yetu. Na ni maombi yangu kwamba kila mmoja aliyenisikiliza neno hili atatembea katika ufahamu huo, lakini zaidi utajifunua katika maisha ya kila mmoja aliyesikiliza neno lako. Ninaomba juu ya uwezekano wa uwepo wako kutembea na kila mmoja wetu. Ninaomba kwamba ufungue maisha ya kila mmoja wetu, maana palipo na uwepo wako pana kufunguliwa. Fungua watu hawa katika jina la Yesu. Wafungue wengine kutoka katika hali zozote wanazozipitia. Na mikono hii iliyosimama ni ishara ya kukuamini wewe na neno lako. Katika jina la Yesu, pokea mahitaji yako. Pokea mahitaji yako katika uwepo wa Mungu. Pokea mahitaji yako katika uwepo wa Mungu. Funguliwa, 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 uwe huru. Mungu akuangazie njia zako na uwepo wa Mungu uonekane ukiwa pamoja na wewe. Baba, asante kwa watumishi wako hawa walionisikiliza. Nimekubariki, ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Hallelujah. Mbarikiwe. Karibu, karibu.